ZeGuy imeletwa kwenu kwa udhamini wa Link ya Supermarket, Amigo Johnson Video Production na Pop Fashion and Design. ZeGuy. Kwa hivyo yule unampata sasa hivi alikuposti status kwenye Valentine na unaona kabisa yani kwamba wewe ndio ulipostiwa peke yako. Umesahau kuna kitu kwenye wanaume sisi tunakiita only share with you. Unijiona mwenyewe. Alafu ya all tuliposti mama zetu. Ah, na wewe tunajipenda. Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu. Kipindi cha ZeGuy. Na mimi ni ZeGuy. Ongeza sukari ndugu yangu. Yeah. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha ZeGuy. Mimi naitwa Jol Master Classic Fan. Ongeza vijiko viwili kakaangu haraka haraka. Yeah, ndugu mpenzi mtazamaji. Kaka faster kakaangu, mwere vipi tuwa kazini. Koroga mzee wangu. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji. Koroga. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha ZeGuy na mimi ni ZeGuy. Naitwa Jol Master Classic Funny Guy. Yeah. Kaka hijakolea. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha ZeGuy, kama ilivyo ada, ni wiki nyingine tena, ni wakati mwingine tena, tunaendelea kukupa burudani ya ucheshi itakayo kufanya kaka haraka kuroga. Itakayo kufanya ucheke, ufurahi, uongeze siku zako za kuishi. Kaka fast. Uongeze siku zako za kuishi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha ZeGuy, karibu tena kwenye kipindi kingine cha ZeGuy. Okay. Kama ilivyo ada, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha ZeGuy, utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha ZeGuy. Tumesponsiwa na show yetu Daga. Sponsor muone tunachokifanya. Daga. Lakini kipindi chetu kimepewa powered by Link Air Supermarket waliopo Tegeta. Hello, upenda sio? Kaka ongeza sukari vipi? Wiki hii ilikuwa ni wiki ya Valentine, wiki ya mapenzi. Watu tumefanya dhambi nyingi sana. Watu tumezini. Tumefanya tendo la ndoa. Wengine tumechepuka. Wengine tumesaliti. Wengine tumefanya ngono nzembe. Ni dhambi juu ya dhambi. Uongo mwingi. Asa, kama tunavyojua na kama kawaida ya kipindi chetu cha ZeGuy, huwa atuanzi olela holela. Tunaanza kwa maombi. Na leo maombi tunayadedicate kwenye kutubu. Uyafute majina yangu yote. Yafute majina yangu yote kwenye kitabu cha hukumu. Yafute majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Majina yangu amana. Yafute majina yangu. Sikiliza sasa. Mimi si ndio mwalimu. Yafute majina yangu. Sikiliza sasa. Anayafuta majina yako kwenye kitabu cha hukumu cha wenye dhambi. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu wa mashitani. Sema bwana. Bwana. Andika upya. Andika upya mazima. Majina yangu yote. Majina yangu yote ya upya nirudi kimungu. Kwenye kitabu chako cha uzima. Kwenye kitabu chako cha uzima. Asante bwana Yesu. Asante baba mtukufu Yesu. Kwa sababu umenisikia. Nakupenda sana baba Yesu. Nimenyanyua mikono yangu. Nimenyanyua mikono yangu kwa sababu wewe baba Yesu ulivuja damu za adui yangu. Asante bwana Yesu. Asante baba. Unajua unaweza ukahisi kwamba mshikaji labda amezingua, lakini kiuhalisia swala la kufutiwa dhambi
halihusiani kabisa na swala zima la kufutiwa majina. Oche, umenifutia jina. Niitwe nani? Yaani kama unakutana na mtu babaya anakuambia, "Sasa, alo bwana mambo vipi? Sasa salama, unaitwa nani?" Asiye naitwa tu binadamu. Jina lako ni nani? Asiye nilifutiwa. Kipindi nafutiwa zamu nishwe na jina. Hapana. Hapana. Hata mimi kwa kweli ningekataa. Tunakufutia majina yako, hapana. Mimi nachowapenda wa Tanzania, huwa hawaliachi jambo lipite hivi hivi. Huwa lazima wapite nalo, na huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye aliapply hii formula kwa mchungaji wake. Twende tukamwangalie upenda. Hello. Fumba macho tuombe. Haya. Na utafuata maneno yangu. Haya. Mungu Baba. Mungu Baba. Ninakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Nikiwa mwenye dhambi. Nikiwa au basi acha tu acha. Kapumziki acha tu acha. Mimi nina dhambi tena. Acha tu acha. Hodi hapo. Kuna soda? Soda. Niletee soda hapo fungue kabisa. Sawa. He? Eti kafungua milinda. Kwa nini kwa nataka soda? Au basi acha tu acha. Nani kakuambia soda? Acha, acha, acha tu acha. Acha tu acha. Wewe unipa milinda mimi acha. Unafuahisha mambo ya ajabu saizi hapa. Halo! Kiana ni burudani tunapata mara nyingi sasa. Naomba niongee na wanaume wenzangu kidogo ni wanaume tasikio. Usio. Wanaume, swala la TikTok ni swala la wanawake. Yaani mtandao wa TikTok umewekwa kwa ajili ya wanawake tu. Sasa wewe mwanaume mwenzangu, unapoanza kufanya challenge za wanawake kama hii. Give me some. Hii. Kaka. Ni kweli. Wewe mwanaume kabisa lijani ambaye umekaza kabisa nili. Ukae hivi. Mwanaume kabisa ni shababi. Nataka niwaoneshe kwamba kuna challenge sio za wanaume. Na kama light ikitokea hizi challenge tukazi apply kwenye maisha yetu ya kawaida itakuwa hivi. Oh, karibu. Na sio karibu wewe, nataka hela yangu. Huwezi kunipeleka hivyo wewe. Huwezi kunipeleka. Mambo ya kike vipi? Baba nataka hela yangu. Hapa unatangaza hapa. Ndio nataka hela yangu. Sio unatangaza. Nataka hela yangu. Nyama tu nakwambia ufanye chochote utanifanya nini? Mimi nishapigana vibonge tofauti na wewe. Huu ni ubonge tu. Wewe ukichomwa sana basi unatuvuka. Kwa nini nimekufanya nini? Kwa nini nimefanya nini? Kwa nini nimefanya nini? Wanaume tuna kazi jamani. Wewe give me some. Yaani hivi mwanaume mwenzangu. Sasa kwa hiyo wewe na demu wako mambo tofauti gani? Eti mmekaa wote, unakuta eti mmekaa unamwambia baby, naomba upike. Nataka upike. Nataka upike katikati. Give me some. Hello. Ndugu wapenzi watazamaji.
kuna clip ambayo ime trend sana kwenye status za watu. Ukipita kwenye status unakutana na jamaa fulani huyu. Huyo jamaa. Huyo jamaa watu wengi wana perception zao kichwani, wana mawazo yao kwamba huyu jamaa labda atakuwa ameumizwa na mapenzi. Huyu jamaa labda atakuwa amepigwa na mtu. Huyu jamaa labda atakuwa amezulumiwa hela. Lakini mimi kama ZeGuy na kipindi na timu yangu nzima tulifukunyua, tukahangaika, tukatafuta nini chanzo kilichomfanya jamaa anywe soda kwa uchungu. Unajua kuna swala la mtu ukiona mwanaume mwenzako anakunywa soda kwa uchungu, yani ni soda imebaki hivi lakini anainywa kama anakunywa bia. Yani swala la kumuonea huruma na la kumtathmini alipatwa na nini. Lakini tumehangaika sisi kama timu nzima ya ZeGuy, tukagundua bwana huyu ni swala la ni mfanya kazi tu machinga. Aliunguliwa na soko la kwanza la Kariakoo, akatoka huko akaungua soko jingine. Sasa soko lilofuata limeungua soko la Mbagala. Sasa nataka niwaoneshe situation ilikuwaje, nini chanzo ambacho kilimsababisha mpaka akawa hivyo. Hebu tukamwangalie. Sio tukamwangalie, tukamwangalie. Unakimbia wewe? Sasa mzee, unakimbia shida, hujui shida. Kodi, yani ulikuwa unakimbia. Ah, kumbe kodi. Sasa kodi kitu gani? Mzee ameshakwambia jioni nakupa hela yako yote kila kitu. Sasa nataka nini tena? Kwa nini unataka utoroke kwa? Pesa ipo, pesa ipo. Kwa nini unataka kutoroka? Nitoroke kati pesa ipo. Na jioni natoa hela yako kila kitu, yani kila kitu. Muone macho kama. Siacha tamia. Mimi kifika jioni sijaleta hela yako. Toa vitu vyangu vyote nje nivikute, kule magodoro, mashuka yote toa. Mavitanda toa nje. Pesa kitu gani mzee wangu? Mimi nakupa hela yako. Yani tu kodi unanikazia hivi. Hivi ungekuwa unapitisha watu kwenda peponi ungetoboa. Kama tu kwenye kodi unasumbua watu. Maneno hayo. Pesa ipo, sasa una stress gani? Maneno hayo. Mimi nisipoleta kodi yako, fanya na unajisikia. Fanya na unajisikia. Mimi kama sijafika, toa vitu vyote. Pigia simu hadi wazazi, waambie nimeshindikana. Kweli. Mimi na uhakika wa hiyo hela. Pesa ipo. Haya. Na kuombea heri. Hata usiponiombea hela ni uhakika. Haya. Ana hata usipoomba. Mimi naongea vya uhakika mzee wangu. Wapi tena nda? Jobu shop nini? Jobu? Ya ndaika fungue shop, temesha kata kichize. Kwani unawa mawili? Si hele moji. Muna amesha ungua? Nini metoka hapa nini? Mini ilicho ambulia ni hae. Hizi nguo tatu hizi, nani ilicho ambulia. Yani nini? Yani ni swala zima la kuungua kwa soko. Soko limeungua ndugu yangu. Maduka meungua? Vibaya mno. Sizani lako ndo likuwa la kwaza sindo pa meungulia pale. Ndio imeanzia yani shoti ilianzia kwako. Moto ulianzia kwako. Alafu ndio tukaja kwingine. Niache kwanza mimi. Mimi kifika jioni sijaleta hela yako. Toa vitu vyangu vyote nje nivikute, kule magodoro, mashuka yote toa. Yani tu kodi unanikazia hivi. Hivi ungekuwa unapitisha watu kwenda peponi ungetoboa. Kama tu kwenye kodi unasumbua watu. Maneno hayo. Pesa ipo, sasa una stress gani? Maneno hayo. Fanya unajisikia. Mimi kama sijafika, toa vitu vyote. Pigia simu hadi wazazi, waambie nimeshindikana. Kweli. Mimi na uhakika wa hiyo hela. Pesa ipo. Haya. Halo, wahenga wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo unachokifanya chochote duniani, jua kwamba malipo yake ni hapa hapa duniani, dada na kaka. Unapomtia mdada wa watu mimba, ukamwacha, jua malipo ni hapa hapa duniani. Wewe dada ambaye unatumia pitu leo, jua malipo ni hapa hapa duniani. Wewe dada ambaye unapewa mimba, alafu unamwambia baby, sasa hivi sio siku za tutoe. Unatoa kiumbe cha watu, jua malipo yake ni hapa hapa duniani. Unapomtongoza dada, alafu wewe dada ukatukataa, nimekutongoza, alafu unanambia let's just be friends, dada malipo ni hapa hapa duniani. Na kutongoza unanambia Juma, yani
Mimi na mtu wangu. Siwezi kuchanganya wanaume wawili. Dada malipo ni hapa hapa duniani. Dada napokuomba machangamsho, alafu anambia mimi sijisikii. Dada malipo ni hapa hapa duniani. Sasa kilichomkuta nadhani tumeona hii clip. Utasoma. Sisomi. Umuliza uende jela kisa shule. Sisomi shule. Jela utaenda? Nitakwenda shule sisomi. Na baba ataenda jela. Aende yeye bila shule na mimi sisomi. Hudogo bana. Unajua unapofanya chochote usihisi kama hautakuwa. Jua hicho kitu. Yaani unapofanya jambo lolote usihisi kama hautakuja kuwa mtu mzima. Kuna maisha baada ya shule. Kuna maisha baada ya kukataa shule. Sasa nataka niwaoneshe. Yaani ngoja nikwambie kitu jamani. Kataa shule. Ukihakikisha kwamba unapokataa shule usije ukikua ukaomba msaada wale walioamini katika shule. Sasa kilichomtokea dogo ni hiki. Wewe inakwaje huko? Shwari jamani. Asalamu alaykum. Alaykum salam. Jamani ndugu zangu mimi na jambo la heri ndugu zangu. Eh bwana mimi naoa wiki ijayo kwa hiyo nilikuwa nimekuja kuomba mchango wenu jamani. Hatuchangi. Ah jamani nyie ndugu zangu jamani changieni ndugu zenu. Hatutaki. Ah unajua nini? Hatujui. Ndio naondoka hivi. Kwenda. Wakubwa wakubwa wakubwa. Eh bwana mambo vipi? Bwana ndugu zangu na mzigo mpya kabisa mwingine uko kwenye begi huu hapa tuchangiane ndugu zangu. Eh tununue jamani. Hatununui. Da, jamani nyinyi msoma wote kabisa jamani amnikumbuki. Hatukukumbuki. Ah so fresh wanangu nyinyi wanaume afu sisi wanaume wote jamani tukie tupendane. Hatukupendi. Poa mimi naondoka. Kwenda. Hello, naam naitwa Jol Master Classic Funny Guy. Babi, unafuatilia kipindi cha ZeGuy na mimi ndio ZeGuy. Bwana huu sasa nadhani ni mwisho wa kipindi chetu kizuri cha ZeGuy. Na kipindi chetu cha ZeGuy kimepewa udhamini mnono na Vimba kwa udhamini wa Linkea Supermarket iliyopo Tegeta. Hello. Lakini pia nimependezeshwa na mtu mmoja anaitwa Pop. Pop Fashion aliyopo Sinza kumekucha. Hello. Lakini pia udhamini mkubwa na ngara na wakata na furahi na enjoy kwa udhamini mkubwa wa Amigo Johnson Production. Hivi unaambia I say una harusi una movie sijui una kitchen party, una send off, unataka kumsunta mtu, unataka kumfanyia kikoba mtu aende ukachukue vitu vyake, mpigie Amigo, mtafute Amigo, Instagram natumia kama Amigo Johnson. Hello. Lakini pia nipende kushukuru team nzima ya ZeGuy, content creator mwenyewe anajiita content creator mtumbadi, Saidi, mwingine JK, Gasley, Azaboy, Headmaster Ndaro, Asma, Mama Nyonzo, Amigo Johnson, Rashidi Shirumba. Hello, ZeGuy imekamilika kabisa team. Sasa tumemaliza leo. Haya, malipo ni hapa hapa duniani.